Asante sana, asante sana. Asante sana, Mr. Speaker. Wewe umesema hiyo kitu? Kijema na manyo hapo. Mr. Speaker, huko serious bwana. Asante sana Mr. Speaker. Mimi kwanza nataka nishukuru wanabunge na nishukuru viongozi wa Azimio, wakubwa kwa wadogo. Na pia at the same time nataka niseme ya kwamba chama yetu ya Azimio ama chama yetu ya ODM inaendelea mzuri, na sasa tuko na mikakati ya kuhakikisha ya kwamba hiyo chama ndio inapikwa na umaarufu Kenya mzima, na tunajua hiyo ndio chama inafanya mzuri kwa Kenya mzima. So vijana, mjiandikishe kwa chama ya ODM, chama kubwa, chama ya maendeleo. Mimi nataka niingie kwa mada. Mr. Speaker, mimi nataka niambie vinara wetu Kalonzo, Eugene Wamalwa, Wajakoya, Joho na Mata Karua, Mwangi wa Iria, Uhuru Kenyatta na Wycliffe Ambetha Oparanya na Jeremia Kioni na baba mwenyewe ambaye amebeba Azimio, mimi kama Nuru Okanga ama sisi kama wananchi, saa hii sio wakati wa kulumbana. Ndio amekosa discipline. Anaweza tangaza aje mbele ya baba ati atasimama. Utasimama kwa meza, kwa kiti, kwa sahani ama kwa gari juu. Nataka niambie viongozi wa Azimio, mnajua venye Ruto anatufanya. Ruto saa hii mkianza kung'ang'ana, ati mnaanza kung'ang'ana, huyu anataka, huyu anataka, hiyo ndio chanzo Ruto anajipanga nayo. Nataka niambie viongozi wa Azimio, mimi ni kijana mdogo, umoja wenu ndio itafanya Kenya ikombolewe. Kusambaratika kwenu ndio kutafanya Ruto atuchinje, kwa sababu hiyo Ruto si mtu, huyu ni mnyama. Huyu ni mnyama. Mimi naambia ukweli, huyu si mtu. Ruto ni kaa, ukijua Ruto ni mnyama. DCI kata hii, weka kwa simu, kuja nchike nayo. Ruto ni simba. Simba inakula hata mtoto wa umbwa mdogo, inakula. Ruto ni fisi. Ruto hata ni fisi. Yeye hataki kujua unakaa maisha gani. Hataki kujua. Mnyama wa pori. Mimi nataka niambie viongozi wa Azimio, msituaibishe. Mwaje kung'ang'ana. Kama wewe Hassan Joho uko na pesa, Kalonzo uko na pesa, Eugene Wamalwa uko na pesa, Oparanya uko na pesa, tunataka inji ikombolewe, pia vijana wadogo wakuwe na pesa kama nyinyi. Msiwe tati nyinyi mko tu hapo mbele, mtukomboe. Kwa sababu leo hii mimi nataka kuachua, kama Raila Odinga atatoka hii Kenya, haki ya Mungu isoe before God, hawa kina Kalonzo anaenda huko akisema ati ninataka, utawaona wamejificha. Kama 2017 wakati Raila anaenda kuapishwa, walipaka tu rangi avocado. Avocado wakapaka rangi, wakateremsha kwa nyumba ya Kalonzo. Kalonzo akaingia chini ya kitanda, kuruneti ndio hiyo. Mimi nataka niambie viongozi wa Azimio, Mr. Speaker, ni time ya kushikana. Sisi tukiwa hapa bunge hatufurahi mkibishana. Umesema walipaka nini? Walichukua avocado, wakapaka rangi ya gruneti, wakateremsha kwa geti ya Kalonzo. Mudavadi nayo wakachukua mayai, pia wakapaka rangi ya gruneti, wakateremsha, ndio ziliwaua. Joho naweza mpea kongole kwa sababu alitoka Mombasa akakuja kuapisha baba hapa. Yeye ni mwanaume.
Kwa watu wote Joho ndiye alijaribu ni mwanaume. So Mr. Speaker, mimi naongelesha watu wa Azimio. Vinara wa Azimio. Vinara nyinyi wa Azimio. Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Wajakoya, Wycliffe Ambetso Oparanya, Martha Wangare Karua, Jeremiah Kioni na Uhuru Kenyatta chairman wa Azimio. Musije mkafanya mistake ya kugawanyika. Mukigawanyika, haki ya Mungu sisi tumeisha. Kama mnataka Ruto atuue, mgawanyike. Nyinyi ndio nguvu yetu. Bila nyinyi hatutaweza. Hata hii bunge ikapa kwa sababu Raila anapumua. Ruto achamuka asubuhi aone Raila anapumua, anashtuka. Anarudi nyuma na nyamba kidogo, anarudi mbele. Ondoke. So ana So Mr. Speaker, mwisho nikimalizia, nataka niongee kwa huyu mkimbiaji. Anaitwa nani? Kitum. Kitum. Unajua Kibutum? Kelvin Kibutum. Kelvin Kibutum. unajua wakwa nani wako na majina ngumu ngumu. So mimi nataka niongeleshe huyu mkimbiaji. Yeye ashakufa tunajua. But si bado ndio anaongelelea tu. Mimi nataka nimwambie na mnaimi sa speaker. Wabunge wetu wa Kenya. Mtu haezi enda kuingia Freemason. Aitushe sadaka akose kutoa. Wamkule mwenyewe. Alafu mkuje kudiscuss vitu za ujinga kwa parliament. That is a nonsense. Hiyo ni vitu za ujinga mnadiscuss kwa bunge. Kibutuma alikuwa kwa majini na majini ndio imemkula. Sisi hatuna haja na hiyo. Ameshaenda mkimbiaji mwingine ata replace. Hata mimi niko na evidence. Bwana, evidence gani? Kwani tuko kotini? Kwani hapa tuko kotini mnataka evidence? Gari yetu kimbia kilomita sita. Mbona yeye tu ndiye alikufa na kocha wake? Kwa nini yule mdemo alikuwa ameenda kudeti ya kukufa? Na reason vizuri. Bwana yule demo hakukufa. Ni yeye na kocha wake. Alikuwa anaenda kupiga kuni. Bwana. Yaani hii Kenya hiyo accident yako inakufanyika watu wote. Bwana, mimi nakwambia. Endelea. Mimi Mr. Speaker, mimi naangalia kamera. Na siogopi. Kwa sababu kitumwa amekufa. Alikondomiwa. Na majini ndio uliona damu. Alikondomiwa. Uliona damu? Alikondomiwa. Wewe uliona damu kwa hiyo gari? Kama ni ajali ya huku eli, adamu inapatikananga, damu lazima ikuwe. Hata damu moja ikukua. Hiyo majini lilama. Ya murembu lilama. So baba ya Kibutumu, hata na mimi nimeshindwa. Mtu amekimbia, Mr. Speaker. Ameshinda, alishinda nini gani? Marathon. Baba yake baada ya kuna nyumba ya mbao. Hiyo pesa yote. Uwezi jengea baba yako nyumba. Baada ya kwa nyumba ya mbao. Bao. Wakao wakalio na tanga aje. Ila Ruto. Hawa kalio na. Yani Ruto. Yani Ruto. Yani mimi Mr. Speaker nikimalizia. Mimi nataka niseme na mna hii. Wanariadha wetu. Wanafanya kazi mzuri. Lakini wasaidia wazazi wao. Yani ile nyumba citizen nilionyesha mpaka. Hata hiyo nyumba iko kwangu. Mimi nimeplasti nyumba. Bao na umekondomia na mkijana yake ameenda paka majuu. Hizi pesa zote alitoa huko majuu alifanyia nini? Au akaliwa kuna kili gani? Ndio maana Ruto anataka kuwajengea nyumba hapa Nairobi. Kaeni huko na hizo nyumba za mambao. Usikuje hapa Nairobi. Sisi Waluya, Wajaluo, Wakamba tuko stable. Uwezi ona Mjaluo. Mama yake amemsomesha. Hata mama yake anakaa kwa nyumba ya mbao. Hakuna. Afadhali ajengee mama yake yeye alale nje. Alale kwa gari. Mzaa analia ati huyu ndi mtoto. Unalilia nani? Kondomu wa nani? Na kukondomu. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie wanani. Naongeleza wanani. Oda. Naongeleza wanandi wale wamebaki. Ya kwamba mkifanya kazi mkikimbia mkituletea fedha
na sijui na dhawabu na riba vitu zingine takataka. Mnatokanga huko mnapita paka state house. Juzi yule msichana Ruto amemupea 1.2. Utakuta huyo msichana amekufa, wanaonyesha mama yake hana nyumba. Angalia huyu mkimbiaji wetu huyu mwenye alifuza, alivunja record ya 100. Omanyala. Omanyala. Enda kwa Omanyala kwa kuseruoni. Enda kuseruoni. Omanyala amejengea baba yake boma, nyumba ya kifahari. Nyumba. Yenye nalala kwa manyumba. Ya pesa. Lakini wakali judo wamekimbia. Wazazi wao hawana manyumba. Hao wenyewe wanakimbilia kwa kwa tugari tu, kwa kufanya kwa japonde kwa uga hapa. Mizazupika njini wanangi. Mukikimbia, tumiene ena jenye ya kukimbia, kusaidia wazazi wenu. I want to condone. Yeah!